What you gain when you bring your dogs, you get one, if you are a breeder, you can get market. Number two, you get you can be taught. There are so many things that you can be taught. How you can treat your dog, how you can handle your dog, because like at the moment we have a renowned breeder. He's a renowned veterinary who is our judge today. When he's judging, he guides you. So basically, if you are a breeder, you benefit a lot. Not specifically for breeders alone, even for those people who are coming here just spectators, they can learn. They learn because we have dog foods here. You can learn how to feed your dog, what you do, the do's and don'ts. Kulingana na katiba yetu, mambo ya umbwa iko katika devolution, ugatuzi. Kwa hivyo hali ya umbwa sisi tunahusika sana na kwanza afya na welfare ya umbwa, mambo ambayo tunataka hata watu wakikuja hapa wajifunze, na hata wakifanya competition hii ambayo wanafanyiwa judging, kuhusu afya na welfare ya umbwa. Na welfare ya umbwa itaonekana kwa njia tu rahisi, ni kwamba umbwa asikue na wadudu, asikuwe na kupe, asiwe na vidonda, awe msafi. Hata watu watajifunza hapa kwamba kuna brush ambayo tunatumia kama ile brush ya kichwa, lakini sasa brush ya umbwa, kwa maana kuna umbwa pia kama wako na manyoya yao ni mchafu, iwe inaweza kutumia brush, hata inaweza hata kunyolewa. Kuna hapa vyakula ambayo inaonyeshwa hapa, chakula ambayo itafanya umbwa kuwe na afya mzuri. Kuna madawa ya kumeza, hata ya kupaka tu kwa juu ya ngozi, alafu wanamaliza wadudu. Na kuna hata ya kumeza na wanamaliza wadudu. Tunafundisha pia mambo ya chanjo. Umbwa pigwe, wao wanapata chanjo. Hapa pia watu wanaweza kujifunza kwamba kuna chanjo ambayo iko magonjwa tano kwa chanjo moja. Wale ambao hata wanafanya breeding ya umbwa, kwa maana breeding pia ni tunatakana ikuwe ni industry. Kwa ajili watu wamekuja hapa kutoka Kisumu, kutoka Eldoret, wakuje waonyeshe watu wa huku, ili watu wetu waweze kujifunza. Na hii show iwe mwaka ingine tena iwe mkubwa kushinda leo. Watu wakuje kwa wingi wajisomee, wajifunze, ili waweze kuenda ku-apply hii mambo wamejifunza hapa, wakirudi nyumbani. Tuko hapa kwa Kakamega Dog Festival ambayo ni ya pili. Nimefurahia sana tumeweza kuwa nayo hii siku ya leo, sababu ya kwanza ilikuwa nzuri, ya pili pia naona ni nzuri. Manufaa ya kuja kwa shughuli kama hii ni kwamba unaweza kuona watu wamefuga mbwa aina gani. Unaweza pia kuona mbwa ambao ungeweza taka ama ungeweza penda kutumia kutengeneza mbegu na mbwa wako wa kike ama wa kiume. Sasa tunakutana na wafugaji wa mbwa wengine, tunaweza kujadiliana, tunaweza kupanga mikakati ya kuona jinsi ambavyo tunaweza kurekebisha ama vile kuimprove genetics za mbwa ambao tuko nao. La pili pia tukija sehemu kama hizi tunakutana na madaktari wa wanyama, tunaweza kuwa consult magonjwa mengine ambayo tuko nayo kama wafugaji wa mbwa, na pia tunajadiliana na kupeana mawaidha. Nimefuga mbwa sababu napenda mbwa. Ufugaji wa mbwa unafaa uanze na wewe kama unapenda mbwa. Kisha baadaye ile hali ya security ama ulinzi itakuja, na baadaye ile hali ya kuuza watoto wa mbwa ambao umezalisha na kupata mapato kidogo itatokea. Sasa kwanza kabisa, ukitaka kufuga mbwa, penda mbwa. Otherwise, ukimweka kama ni security, utapata hautampatia ile care ama ulinzi ambao unatakikana vizuri. Sababu gani? Wewe utakuwa unamfungulia usiku, akulinde wakati unapolala, na kumfungia asubuhi. Atakula sangapi, ataoga sangapi, atachanwa sangapi. Sasa na kwanza kwamba naweza ambia watu ni kwamba, penda mbwa kwanza, fuga mbwa kama umependa mbwa. Ulinzi mbwa atakupa kulingana na ile hali ambayo wewe pia unamlinda nayo.